Na mimi vile natembea hapa kwenyu hapa Tongaren, I can assure you, 99.999% watanipigia kura. Kidogo tu mwenye kidogo alikuwa, mwenye tu kidogo alikuwa anaenda hivi, ni huyu Sifuna peke yake. Hii Tongaren constituency ndiye ilikuwa inaongoza kwa mashule hapa Kenya ambayo ni ya matope. Hiko shule ya matope huko. Sasa huyu Sifuna kidogo chikati amekuja anajaribu kutengeneza gorofa kujenga, amepita hizo shule za matope, anakuja pale kwangu anasema ati gorofa yenye nimejenga ati inataka kuanguka. Na unajua ile siku ndio nimegundua leo ameniambia ati alifika sijui pahali akagunywa hii pombe ile na wao watu Kirinyaga ile inaitwa sijui nini hii ya karatasi hii. Ati alienda mkutano ya walimu alafu akapata ile pombe kwa karatasi wanauza akakunywa. Sasa akasimama karibu na gorofa anaona gorofa inafanya hivi. Sasa akasema ati gorofa inataka kuanguka. Kija alikuwa amegunywa huyu Sifuna huyu. Sasa lakini leo vile amesimama hapa akasema mimi ni governor mtarajiwa, inamaanisha huyu Sifuna ameokoka. Si okoka tu, kaa hapo kwa hiyo kanisa hiyo. Kujaribu kutoka katika ile kanisa hiyo. Sababu mimi nikipima vizuri nimeona hii miaka yako ya mwalimu inasonga mbele. Mwebaki na miaka kama pengine 3 hivi 4. Alafu mambo ya choka unawachana nayo. Mimi ndio ndatafutia wewe mahali ya kukaa kama gavana yako. Siko na maana hiyo. Mambo ya Mungu hawezi ukajua. Mambo ya Mungu unaweza panga mambo ya Mungu kweli? Mambo ya Mungu huwezi ukajua. Na mtu mwenye Mungu ameekelea mkono anaonekana kila wakati. So kuanzia leo wewe Sifuna, wewe uingie kwa timu yangu. Tutembee pamoja. Nitafuta, na unajua mimi by the way, si ati mimi naongea tu kwa kuwafurahisha, nataka muandike pahali. Sifuna ukikaa na mimi, I can assure you because you are about to retire from being a teacher, I will get a place for you because I know you are very knowledgeable. Na ukiendelea kutafuta msituni, hata miti ya kuchoma makaa utatembea utaona hakuna. Utakaa tu nyumbani kule. Si ndio? Siko na mna hiyo.